And remember, only on brother, before you say anything. Can I invest in you? Yeah? Can I invest in you? Hey. What do you want to invest? I want to invest in her, marry her, take her to places, Dubai, Wapi. Question is. Yes. Have you been to Dubai yourself? I've personally been to Dubai, China, Seychelles. So Seychelles. I already been there. So my beautiful. Type. Good. My type. Oh my so no, babe. Let's get to know a little bit about yourself. Simbio. I send her Dubai. Okay. Vero. At least I am doing. Aye, aye. Goja, Vero, goja kwanza. Vero is a goja kwanza. Woman. Vero kapale, utajoja labda ni msoko kupeleka wa Middle East. Come, yes. So tell us your name, first of all. So my name is Philos. Philos, what's your, what's your age? I'm 29, turning 30. Wow. Beautiful, what do you do? I'm a gospel artist. Yeah. Oh. The artists are winning today. Moja. I'm telling you. I have taken much time looking for a best friend, not to get such a friend, saturated with love. Oh my. Upendo wake, ni mtamu sana, ni wakushangaza. Haulinga ni shwi. Sioni hayo watangazia. I'm in love with Jesus. Yeah, yeah. Hey, Kes. Hold on. Super man of God. Ngoje ni kuambie. Super man of God. Men who love God are what? Sexy. All right. What are your values when it comes to a woman? What do you look for? What do you check in? What are your values? Well, personally, I've been lost in the world. Nimekuwa wamama wananitaka sana for so many years. So like, wamekuwa wanajaa kwa DM yangu, wananispoil nini, but for the last few days I've been nilijita kwa mkutano. Few days. And it's easy too. No, like nilijita. Nilifanya ka meeting nikajiambia niacha nichore yao mama wote kwa sababu they are very sweet, wanakujanga na magari manini, wanakupeleka hizo places. Lakini nime make decision sasa, nataka kumarry, so I'm looking for a wife, not a girlfriend anymore. Mwenye nita spoil sasa mimi mwenyewe, nataka ni feel ka the real man, you know, the king. So ama demu ulikuwa na mama ulikuwa nakubali juu ya do juu ya magari. Yeah, walikuwa tu na wanakuja na vitu poa hivi. Hey. Tu wanakusponsor na kulipia rent nini, kupeleka majuu. Oh, kwa hivyo Dubai. Wewe ni Ben 10. Unalipa Tokyo Ben 10. Unalipa rent. Kwa hivyo Dubai. Wewe goja. Goja. Let me ask you. I believe. Let me ask you, man of God. Yes. What do you do for a living? I'm a musician. Man of God. Yes, man of God. I'm a gospel musician. Okay. Mm. Yeah. Sasa, mama umekuwa now. Ulikuwa in a long-term relationship. Were they married? Yeah. Are they married? Ama. Walikuwa single. Wengi walikuwa me divorce. So walikuwa na watoi, wame divorce, wako na watoi. Yeah, walikuwa na watoi. So I had like 5 of them. Mmoja anakuja, anaenda, mwingine anaenda. Yaani walikuwa wananitafuta yani. Sijui walikuwa na nini. 5 of them at a go. No, not at a go, one by one. One after the other. So we akikwit, mwingine ana come through. Una get eh? So ilikuwa Lights out. All right, ladies and gentlemen. Vero, in fact, he's all yours. Anyway, at least anakuja na mama. But seriously, what's happening right now? Nini nafanyika sahi? Wacha kwanza. So, ladies, make a decision in 3, 2, 1. Let's go. All right, lights back on. That's what I'm ignoring her. Jazelle, silence. Silence. This is a special guest we have today from the audience. Yes. Leila.
Karibu kule microphone. Shida ni nini? Unalipiwaje bills na wamama? Alafu kwani unatumia Viagra? Five women at a go. Not at a go. So walikuwa wananitafuta manzi, wanakutafuta, unapata mtu anakupatia offers. Jazelle. Mbona ni chata Jazelle? Unapata wameja kwa nini wakikuona kwa TV, anaku DM anakuambia hey I can pay for your next video. I can buy you a car. What do you want? You know, vitu kaizo. That was past. Hey, me, I want to. Diana. I want to ask. Do you have money of your own that you've hustled for it? Yes. Right now. I've been working at the same time. You said you're a musician. I said I'm a musician. Yeah. So you don't have that kind of money that. Kama anaenda Dubai. Kama no, anapelekwa na wamama Dubai. Anakuwa na free. Wewe wamama nyamazeni. No, he said wamama wanamspoil. Wanaweza mbaya gari, wanaweza mrekodia, wanaweza mfanyia everything. So I don't understand the way you have been earning your money unless those women have been giving you money. Wewe time ya kuhustle ulikuwa unapelekwa out. Dubai. Esma, hiyo ndio hustle yako. Sikiza, ningependa sana kupea respect yangu, lakini facts ni moja, unajihasolia si ndio? Uko na gari yako? Una pesa zako? Mbona ukubali mwanamke? Mimi ninampenda. Ni vile alikuwa chata box nilikuwa namuuliza mbona anatuambia hizo vitu zote kumuuliza. I told you that's a, me I don't I yes. You know I don't tolerate Jazelle and you guys Pero know. Pero umesawa si mama. Relax. Atarudi tu kwa mama mkiwa broke. Hata hapo ako na atarudi kwa mama na hali. Guys, you know I feel so nice that the episode ends. Nani ako na hali hapo? Atende ofeleke looking like he was very right. Yani hata nafurahia tu. Wacha hii vile naisha. Yani I feel yani even validate ndio issue inaishanikiwa eh kula hiyo kula za mama ndio hizo unataka do mama haria hiyo haya I need to say something what I'm talking about is past na nimekuambia nilijiita kamkutano so that's what you guys are so listen kila mtu ako na past yake hapa. Kuna wenye wamedate hapa wa baba na wataki kusema. Kila mtu ana change. Okay. Exactly. Everyone changes, sindio? Okay. Na mimi nimempenda tu venye yako ni anasema ukweli. Mimi napenda mtu anasema ukweli. Haya Leona. Ehe. Umesema uko na pesa. Uko na gari. Tunaenda Dubai lini? Alikuwa anapeleka hiyo time. Tumia pesa za wamama alafu mkisota rudi huko. Ni pesa za wamama. Okay. Unataka mmalize pesa Dubai alafu arudi kwa wamama. Na pesa nani kati yenu ako na haya? Wewe. Akila kwa una passport. Aya, Sadiq. Imenuka hapa. Unajua mimi hata sina kitu ya kuchangia. Mimi nashangaa tu. Awa mama wanionangi. Aye, we need to make a decision. We need to close up on the show. Diana and I need to close up on the show. So these are the two ladies that chose you. Yes. So do you still want any of them, Ama? No, I cannot take all of them, of course. Hmm. Oh my God. I cannot take all of them. Give him a chance. But I wanna hey. Give him a chance, guys, ladies. I wanna talk to Vero, Nimwambie hiyo story yangu amesikia that is past. Everybody has a past. Na mimi nimse nimekaa chini nikajita mkutano nikasema I want a wife of my youth. Nataka hizo place nilikuwa naenda nipelekange mama na mtreat light nini. So na hiyo do niko nayo sio do ya mama hiyo by the way hiyo do inaishaga tu yenyewe so nime make do yangu mimi mwenyewe nimejituma for the last 1 year
and I want to settle. So when nilikuja hapa nikaona kuna watoto hapa hivi wengi na nini so nikasema siwezi toka hapa bila msupa. So because of your nini your bila umejitolea ukasema zile vitu nataka, I got you. I love you. Where's mama? Alright, so what you gonna do with Kisian? Lakini. Eh. Nimpoa, nimempenda. No. Give me the microphone. Where mama? Give me the microphone.